this week on Churchill Show. Kwani mimi ndio mzee peke yangu hapa? Nimejaru. Ningekutumia nauli ya ndege. Jesse ananikuza na mimi namkuza. Tunakusana. Tunakusana. Oh, sofa gazi kanuka clutch. Beriti imepotea, gasi iliisha, token ililia tititi, haupigiwi na mtu, simu wamefunga ni ya mkopo. Paka unaanza kujiuliza, Mungu kwani ulikujia watu wako ukaniacha? Eta wa ngoma ya Mukamba. Churchill Show, brought to you by Mivida Homes.